Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yullil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون إخوة الكرام الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد يكم شكر الله تبارك وتعالى نكم تكي رحمة أماني كبينزيتم توم محمد عليه الصلاة والسلام Na kariri kumshukuru Allah tabarak wa ta'ala kwa kukutana na nyuso zenu, wujuhu nayira, zinaometameta kwa furaha, kwa kuibeba kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima ambayo, ndiyo imetufanya tukusanyike hapa, kama ndugu, tukiwa lengo letu ni kumridhisha Allah tabarak wa ta'ala. Mada niliyoambia kuzungumzia ni funguo za kufaulu kwa vijana wetu. Naam, kwa nini tutafute funguo? Kwa sababu kila mlango huwezi kuingia bila ya funguo. Na kwa nini tutafute kufaulu? Kwa sababu maisha yetu yote ni mtihani. Maisha ya mwanadamu ni mtihani. Na mtihani, lengo la kuingia katika mtihani ni kufaulu. Allahu tabaraka wa ta'ala katika Qur'an, atueleza umbile letu tulivyoumbwa, tumeumbwa kimtihani mtihani. Allah tabaraka wa ta'ala sema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتلي الله تبارك وتعالى سما مدمرفو لبيتا منادامو هكوا نيچوچوتي چكوتاجوا لكني تمموومبا منادامو كوام چانغانيكو Kwa mbegu ya kiume na yai la mwanamke amshaj mchanganyiko wa umbile lake. Kwa nini akaumba kimchanganyiko? Nabtalihi ili tupate kumuingiza katika mtihani. Bila shaka mtihani wachanganya. Umbile lako lenyewe limeumba kimtihani. Lakini hata lengo lako la kuja duniani umeletwa kimtihani. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله تبارك وتعالى أسمى أمومبا موتي يندي أليومبا موتي نأحاي إلي كوينجيزا كوين يمتهاني نناني واتكوانا متندو مزوري كويبو أمبيل امتهاني لنغو لكو أمبا امتهاني لكني Hata maisha yako ya kila siku ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah tabarak wa ta'ala sema, tunawapa mtihani wa shari na khairi. Leo amka njaa, kesho umeshiba. Leo amka na furaha, kesho una huzuni. Kwa hivyo hata maisha ya kila siku, ile lifestyle yako pia ni ya mtihani. Lakini Allah tabarak wa ta'ala vile vile akaonyesha hata imani yako uliopewa uiamini ndani ina mtihani. Ahasiba an-nasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablik wa laqad fatanna alladhina min qablikum liya'lam Allahu alladhina sadaqu وَيَعْلَمَ الْقَاذِبِينَ Allah tabarak wa ta'ala sema,
mnadhani mutaachwa tu mukisema tumeamini bila ya kupewa mtihani? Imani pia ina mtihani, umbile mtihani, lengo la kuja duniani mtihani, maisha yako mtihani, bali hata imani yako iko ndani ya mtihani. Swali ni kwamba anayefanya mtihani anataka nini? Bila shaka yuataka kufaulu. Ndio sasa leo twazungumzia keys of success, zile funguo za kufaulu. Tutafanya nini ili mtihani huu mkubwa ulioanza mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufaulu? Haya ndio maudhui ambayo tutayazungumzia katika kipindi hiki. Nas'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Miongoni mwa mambo ambayo kijana ukitaka kufaulu, basi la kwanza katika maisha yako, ikuze imani yako. Al-iman. Imani ndiyo chombo pekee cha kukufaulisha. Hawezi kufaulu mtu ambaye hana imani. Hata akaona kuwa mambo yanaenda mazuri, lakini ni siku chache. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Alafu mtarudishwa kwa Allah mjuzi wa siri na dhahiri, na hapo atakuwa malahu fil akhirati min khalaq. Kule hana sehemu lolo yoyote. Kwa hivyo, ukitaka kufaulu, kwanza jiingize mzima mzima katika imani yako. Na iman tunaijua kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-iman bid'un wa sab'una shu'ba. A'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha at-tariq. Imani ni pana sana. Kilele cha imani ni kalima ya la ilaha illa Allah, iwe mazoea katika ulimi wako. Itulie katika moyo wako ili upate utulivu. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum li dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wale walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa jina la Allah tabaraka wa ta'ala. Hii dunia ina vitu viwili, kijana wa Kiislamu, dunia ina vitu viwili. Dunia ina ladha, dunia ina saada. Duniani kuna kitu kinaitwa ladha. Ladha ndiyo inayotumiwa na adui yetu shetani. Kila mmoja wetu aifikie ladha. Lakini ladha ina mambo mawili. Kwanza huifikii kamili ladha. Pili, ladha inakatika njiani. Wanasema wanavioni wa malezi, ladha imesimama juu ya nguzo tatu. Ya kwanza al-quwa as-siha wal-quwa. Ladha sehemu yake kubwa ni afya na nguvu. Sehemu ya pili al-waqt ni time, ile free time inaleta ladha. Ya tatu al-mal ni mali. Vitu hivi vitatu ndio humletea mwanadamu ladha. Lakini tatizo ni kwamba mwanadamu hakamilishi hivi vitu vitatu katika maisha yake. Unapokuwa mdogo, unakuwa na afya na nguvu, unakuwa na free time, lakini huna mali. Ukitaka kununua hata juisi mpaka umwambie mama, baba, nipe pesa nikanunue. Unataka kumtembelea rafiki yako, naomba fare. Huna mali. Kwa hivyo ladha haikamiliki ukiwa mdogo, kwa sababu una time, una afya, lakini huna nini? Huna mali. Lakini utafika umri wa katikati, shabun. Umefikia sasa ule umri wewe wa kujishughulisha. Umri huu utakuwa na afya kama kijana. Umri huu utakuwa na mali, kwa sababu unatafuta kama ni mfanyibiashara au umeandikwa kazi. Kwa hivyo hela unazipata, lakini huna time.
Ukitoka alfajiri, unaingia nyumbani saa nne usiku umechoka. Nini, niko bize? Niko bize, watafuta. Kwa hivyo umefika umri kijana, mwenye afya, mwenye mali, lakini time hakuna, ladha haijakamilika, kwa sababu ladha lazima vitu vitatu viwe pamoja. Lakini utafika wakati umezeeka, unaenda kwenye ile age ambayo ni ya retirement, wapumzika, ushakusanya mali alhamdulillah, una time, huendi tena mbio, umetulia, lakini wakati huo afya hakuna, kile huwezi kula, pale huwezi kufika, watu wakipanda sehemu stea tano wasema siwezi kutembea. Sasa iangalie hii ladha ilivyokuponyoka kila sehemu. Udogoni ulikosa mali, ladha haikutimia. Katikati ya umri wako ukiwa kijana ukakosa time, ladha haikutimia. Umefika uzeeni unakosa afya, ladha vile vile haitotimia. Kwa hivyo mwanadamu katika maisha yake kama muumini hastahiki kuitafuta ladha. Na hii ni hikma tumbaligha ya Allah tabaraka wa taala. Wengi walopewa yote matatu, innal insana layatgha arraahu staghna. Wengi waloweza kukusanya vyote vitatu, muangalie Firauna alikuwaje. Aliangamia kwa sababu alikuwa na mali, ana time, ana afya. Mwisho wake aliweza kufa maji. Kwa hivyo duniani kuna hiki kitu, ladha ni chombo kikubwa cha shetani. Anakuambia test, test, ili uipate ladha hii, lakini lengo lake ni kukupoteza, lakini huwezi kuifikia ladha. Na kumbuka pia hata ukaifikia, akthiru min dhikri hadi min ladhat, kumbuka na hata hiyo ladha ukiipata, kuna siku ghafla itakatika, mauti yatakuja, yatakuharibia mipango yote. Kwa hivyo dunia usitafute ladha ya dunia, katika dunia tafuta saada. Na saada inapatikana kwa imani, kumweka Allah kwenye kifua chako. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtu aliyemweka Allah katika kifua chake anamsikitikia yule ambaye anamhuzunikia. Muangalie kudwatuna wa rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko kwenye ghari Thawr, amekimbia makufari kule Maka. Lengo lake kukimbia na imani yake, wanataka kummaliza. Makufari waliweza kumfuata mtume na kumwandama mpaka wakafika kwenye jabali hili na wakapanda juu. Abu Bakar akaona hawa lau wataangalia chini tu, mtu kuangalia mguu wake atamuona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mtume tena, akaanza kulia Abu Bakar as-Siddiq, kwa ajili ya kuhuzunika kwamba mtume amalizwa. Lakini mwenye kuhuzunikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah amekaa kifuani mwake, alikuwa ametulia kiasi wa mbembeleza Abu Bakar, amwambia la tahzan inna Allah maana. Ana saada, amebeba iman, hakuna dhiki katika, hakuna hofu. Muangalie Nabii Allah Musa alayhi salam, wamefukuzwa yeye na watu wake, amefukuzwa na Firaun na jeshi la Firaun. Wafika mahali watu wa Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wafika mahali bahari, wakiangalia nyuma Firaun na jeshi ndiye huyo, wamwambia Musa tumeisha. Wameshatufikia hawa jamaa. Sasa tumemalizwa. Lakini Musa kwa kuwa katika moyo wake amemweka Allah, ana saada, hana huzuni. Yeye ndiye anayewaliwaza watu wake, awaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hii ndiyo faida ya saada. Yunus alayhi salam yuko ndani ya bahari, kina cha bahari, ndani ya tumbo la samaki. Ni kifo ambacho hakina shaka. Lakini kwa kuwa amemweka Allah katika kifua chake,
yuko kwenye saada, asema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadhalimin. Nabi Allah Ibrahim anatupa kwenye moto mkubwa kiasi hawawezi kufika pale kwenye moto, wanamrusha wakiwa kando, anatumbukia ndani ya moto. Na Ibrahim kwa kuwa amemweka Allah katika kifua chake, ana saada, asema hasbunallah wa ni'mal wakil. Yusuf alayhi salam, mitihani mikubwa, vitimbi vinaopatikana kutoka kwa ndugu zake, aingia kwenye vitimbi vya mama anayemlea kwenye nyumba yake, aingia kwenye mateso ya Azizu Misra, mwingiza jela. Lakini Musa, Yusuf alayhi salam, pamoja na mtihani juu ya mtihani, ameibeba kalima ya Allah katika kifua chake, aishi na saada, asema inna rabbi latifun lima yasha. Haya nisumbui. Najua kuna siku Allah tabaraka wa taala atayaondosha haya, kwa sababu latifun lima yasha. Waangalie vijana wa ashabul kahfi, wakimbia nyumba, waingia kwenye pango. Pango kubwa, giza. Hawajui nini kuna ndani, nyoka au nani. Lakini kwa kuwa wamebeba saada ya Allah, wanasema Rabbana hablana min ladunka rahma wa hayyi' lana min amrina rashada. Mu'min, ukitaka mafanikio ya dunia yako na akhira, ibebe iman. Iman ndicho chombo ambacho kinamweka salama mwanadamu, kwa sababu iman anakuwa na mlengwa mmoja tu, Allah. Anachokifanya ni kwa ajili yake. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Anachokifanya lengo ni kwa ajili ya Allah, na anachotafuta ni kwa ajili ya kumridhisha Allah. Kwa hivyo hata mabaya yakimfikia, yeye aregesha mazuri. Angalia kiongozi wa imani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Makka wanaeka kikao cha vipi tutamaliza, na inafika Rasulullah hakuna njia ila ahame, akimbie kifo. Lakini Rasulullah kabla ya kuhama anamweka mtoto wa ammi yake, mwanafunzi wake Ali ibn Abi Talib, alale kwenye kitanda chake. Nini afanye? Hawa mabwana wanaotaka kuniua katika usiku huu, wana akiba zao, wameniachia mali zao ili mimi niwalindie. Kwa hivyo asubuhi ukiamka, fulani anayetaka kuniua kuna dhahabu yake mpelekee, fulani anayetaka hivi mpelekee, kuna hiki na hiki. Watu, ingekuwa ni mimi na wewe, watu wanataka kukumaliza, umeamua kuhama, lugha ingekuwa ya paka, teach for touch. Manake paka hajui rafiki yake wala mlezi wake. Mlishe tonge kula, wewe nyingine mwekee chini. Lakini kwa bahati mbaya ukimkanyaga mkia, atafanya nini? Atakunyanyura. Hivi ndio walokosa iman. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyoibeba iman, yule adui anayemtafuta kumua, yeye amwekea amana zake na ahakikisha sihami mpaka nihakikishe amana yake itamfikia vipi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo, vijana wangu, kuna dharura katika maisha yetu. Kama tutataka kutengeneza maisha yawe mazuri, chombo cha imani tukibebe sawa sawa. Kwa sababu, bila ya imani huwezi kufaulu. Kuwa utakavyokuwa, kuwa injinia, kuwa daktari, kuwa nani, kuwa mfanyibiashara gani, kama hujabeba imani ya kumwamini Allah na mtume wake, wewe huwezi kufaulu maishani. Nakumbuka kisa cha msomi mmoja kwenye kitabu chake Asira, Abul Hasan an-Nadawi, alieleza kisa kimoja cha kupiga mfano wa dharura sisi kushikamana na mafunzo ya imani ya kumwamini Allah na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
akapiga mfano wa wanafunzi walohitimu masomo yao, na ikafika siku ya kupewa vyeti vyao vya elimu. Kwa furaha ya kufaulu na kutoka katika mzigo ule wa kusoma, waliamua kutembea sehemu ambayo itakuwa ningeni katika maisha yao, hawajawahi kutembea. Kwa bahati mbaya, wanafunzi ndio hawa Nairobi, kwao hakuna bahari. Wakaamini wakatembee kosti baharini kule. Wakasafiri mpaka walipofika wakakodisha meli ili iwatembeze, au boti liwatembeze kule baharini. Wako ndani na safari yao ya raha, kwa kuwa wametoka freshi kwenye elimu, mazungumzo ya kielimu. Ikafikia wanamuuliza maswali yule kapteni ya kielimu. Kila mtu kwa fakulti yake auliza maswali ya elimu yake. Lakini yule nahodha hakusoma. Elimu yake ni kuendesha lile boti peke yake. Analoulizwa asema sijui. Kila akiulizwa hajui. Mambo ya sayansi zero. Akiulizwa mambo kila anachoulizwa hisabu negative zero. Anachoulizwa yeye hajui. Wanafunzi kwa kauli moja wakamwambia mzee, asema ndio wasomi. Wakamwambia umepoteza 50% ya umri wako wewe. Life yako 50% imeenda na maji kwa sababu huna elimu yoyote. Yule mzee wa Kiswahili kule mwambao jibu likawa ni majaliwa yangu. Majaliwa. Amejaliwa hivyo. Lakini safari yaendelea, mara upepo mkali ukaanza, mawimbi makubwa. Wanafunzi mara ya kwanza kuingia baharini wakawa na sheki mpaka masikio. Ikafika mahali mzee akatambua nitakomboa hapa. Akawauliza wasomi ndio wafikiri watapewa usaidizi fulani. Akawaambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akawaambia mmepoteza 100%. Kama hamujui kuogelea, utakwenda na sayansi zako hapa. Bahari haitaki sayansi wala, hapa ni kuogelea. Hujui kuogelea? Kwa hivyo madamu hamjui, afadhali mimi 50%, nyinyi mmemaliza yote. Mfano huu aupiga kuonyesha utakavyoishi duniani na urembo wako, uishi na mali yako, uishi na elimu yako yote na ujuzi wako wote. Kama huna maisha ya imani, huijui imani ni nini, huyajui mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umekufa maji katika dunia hii. Jamani, mnaowasikia wanaambiwa ameiba, huyo ni ana PhD ya account. Ni msomi, sio kwamba. Lakini kashfa hii namfika pamoja kuwa na elimu ya hisabu, lakini kwa kuwa hana elimu ya imani katika kifua chake, ameaibika kuwa ni mwizi. Au si kweli? Mnaosikia hakuna mtu anayejua hatari ya ugonjwa wa ukimwi kama daktari, lakini wapo madaktari wanakufa na ukimwi ama hakuna? Kwa nini? Na wanaujua sana. Anakuelezea mpaka ukaanza kutishika, kwa sababu amekosa imani billahi wa rasuli, kwamba yeye hana mafundisho ya imani. Kile anachokijua ndicho kinachomwangamiza. Nukta ya kwanza vijana naeleza kwamba tukitaka sisi kufaulu, lazima tushikamane vizuri na kuisoma imani yetu na kuitumikia imani. Nukta ya pili, makarimul akhlaq. Funguo ya pili ya kufaulu ni tabia njema. Kama huna tabia njema, huwezi kufaulu. Kwa sababu kufaulu kwatakikana ushirikiano na usaidizi. Na mtu mwenye tabia mbaya hakuna atakuwa karibu na yeye. Mtu mwenye tabia mbaya hakuna atakayemsaidia. Mtu mwenye tabia mbaya hujifukuza mwenyewe katika jamii. Sasa wewe ukitaka kufaulu, lazima ujieke katika sifa hii muhimu, sifa ya kuwa na tabia njema. Kwa sababu tabia njema
itakufanya uvumilie mazito. Tabia njema utaweza kuyaleta ambayo hayapo. Urafiki usokuwepo utaujenga kwa tabia yako njema. Na ukikosa tabia njema, rafiki yako utambadilisha awe adui yako. Bwana mmoja katika watu wenye hikma aliambiwa, inna fulanan qadirun ala tairan. Inna fulanan qadirun ala tairan. Fulani, kuna mtu ana uwezo wa kuruka. Anaweza kutembea angani hivi kama ndege. Mwanadamu. Yule bwana akasema maneno aliyojibu faajab, hadha amrun ghairu muhim. Jambo la kuruka hilo si muhimu. Ah, mtu yuaruka angani, mwanadamu atembea angani. Sasa si muhimu, li anna dhubaba wal ba'udha yatiran. Hata nzi na mbu pia wanafanya nini? Wanaruka. Kwa hivyo si muhimu hilo. Wakamwambia wa fulan yasiru fauqa alma. Kuna na mwingine basi hutembea kwenye maji kama anayetembea barabarani, kwenye bahari watembea na kwenda, hahitaji boti wala nini. Yule bwana akawajibu yule hakimu akamwambia, wa hadha kadhalika ghairu muhim. Hata hilo pia nalo halina umuhimu. Ah, mtu aweza kutembea kwenye maji wasema si muhimu? Wasema sio muhimu. Kwa nini? Akasema lauhul khashab kadhalika yasiru wa yafqu tawqa alma. Hata ubao wa mti wote ule unaweza kutembea juu ya yatfu fawqa alma. Unatembea juu ya maji. Ukienda kule kwenye fukwe za bahari utaokota magogo nini, mbao zilikuwa zimetembea kutoka masafa mpaka. Kwa hivyo mwanadamu akifanya hilo hata gogo au mbao inatembea baharini. Wakamwambia wa mal muujiza. Kwa hivyo miujiza ya mwanadamu ni nini? Akawaambia miujiza antamshi ya baina nasi wa tasbiru ala adhahum. Mtu kuwa na jambo kubwa la ajabu ni kule kuweza kuishi na watu na akaweza kuvumilia maudhi yao. Wala yafkudu mabadi al-akhlaq, wala asipoteze ile misingi ya tabia njema. Kwa maana akawa mkweli, akawa mwaminifu, akawa rahimu, hasemi uongo, hamuibi mtu, hamdangani yule, hamsengeni yule, wala hawakhini watu wale wanaomwamini na kumtegemea. Hiyo ndiyo miujiza, kwa sababu ni wachache wenye jambo hilo. Na ndiyo Allah kalihusisha hili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Utakapoweza katika dunia ukaishi na watu wote, si wote watakufurahisha, lakini kuna wengine watakuudhi. Si wote watakupenda uonekane, kuna wengine watakuficha wakukanyage. Lakini kun kahabati sukar. Lakini wewe ukitaka kuishi vizuri, kuwa kama sukari ilivyo. Ile sukari mwanadamu hutaka kuificha, kaiweka kwenye juisi yake au chai yake, haitoshi akaikoroga imalizike kabisa isipatikane. Lakini kila sukari ikikorogwa humwachia tamu mtumiaji kinywaji kile. Kwa hivyo ishi kama sukari, kila ukikorogwa wape utamu zaidi, wazidi kuenjoy kwa sababu ya tabia yako njema. Ndugu zangu Waislamu, tabia njema inaleta miujiza katika maisha ya watu. Ukiwa na tabia njema, bila shaka hakuna litaweza kuwa zito katika maisha yako. Na kwa tabia njema utambadilisha aliyekuchukia awe mpenzi wako. Kuna binti mmoja aliolewa. Kijana aliyemuoa alikuwa akiishi na dadake. Akamchukua mke yule akamweka nyumbani kwake aishi mkewe na dadake na yeye. Lakini subhanallah, yule binti kuingia nyumbani, dada shetani alimuingia akawa hamtaki kabisa. Mwamwita wifi
Yule wifi akawa hamtaki kabisa mke wa kakake. Kila uadui anamfanyia, kila maovu na fitina, mpaka yule binti akahisi kuna hatari ya ndoa yake kuvunjika. Manake mpaka yule mumewe ameanza kuingiwa na hisia na yeye kumchukia yule. Yule binti akasema, yani mimi naharibiwa maisha yangu na mtu? Nampenda mume wangu, mume anipenda, huyu imekuwa ndiyo kikwazo cha kuharibu maisha yangu? Hapana, shetani akaja juu kwa huyu binti. Alitoka nyumbani siku moja asubuhi mapema, akaenda kumgojea rafiki yake walosoma pamoja, ambaye yuwafanya kwenye sehemu ya madawa, duka la madawa. Alipofungua tu yule, amwambia wanikumbuka, akamwambia kwa nini juzi nilikuwa kwenye harusi yako, mimi ni rafiki yako. Akamwambia kama ni rafiki yangu kweli, iokoe harusi yangu. Akamwambia niokoe vipi harusi yangu? Akamwelezea kisa cha uadui wa yule wifi yake anaomfanyia, kiasi imebaki ndoa kuvunjika. Sasa nikusaidie vipi? Amwambia nataka sumu kwenda kummaliza. Si haribu maisha yangu, na haribu maisha yake. Shetani atafuta nafasi, na sehemu kubwa ya shetani kuipata nafasi ni pale tabia zetu zitakapokuwa mbaya. Lakini huyu binti anayeuza hapa dukani madawa alikuwa ni mwerevu, hakima, ana busara. Kwa kweli lilimchukiza jambo hili, lakini alitumia mbinu sahihi katika kulirekebisha. Labda ingekuwa ni mimi na wewe, ungemwambia usifanye hivyo, ni dhambi, ukiua utakwenda motoni, utafanya hivi na hivi. Na huyu shetani amemzidi, angekwenda kwa jengine ambalo halijui dhambi, angempatia sumu ile. Lakini alitumia fursa, na hapa ndipo tunapohitajika vijana, hasa wanaoifanya kazi ya amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, katika kurekebisha. Nasaha zetu zitumike kwa busara. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yule binti alimwambia sawa, nitafanya hivyo, siwezi kukuacha. Aliingia ndani, akachukua maji fulani, labda akatoka na dawa ambao ni multivitamin, kumzidisha wifi azidi kupata nguvu za kumkera. Akamwambia hii ndio sumu, lakini ina mambo mawili. Kwanza, hii sumu si ya kuua leo kwa leo, kwa sababu uadui wako unajulikana mpaka na mumeo, wewe na yule wifi yako. Sasa lau ukimpatia akifa, tayari wewe ndiye suspect, uenda ndani tu wewe. Hii sumu nimeitengeneza, itachukua muda mrefu, haiui kwa mara moja, lakini kuna masharti. Ubadilishe, japo yeye akufanyia mabaya, wewe mfanyie mazuri, mpaka siku ya kifa watu wasiamini kuwa ni wewe, kwa sababu hata majirani waone wema wako kwake. Akasema vizuri, hiyo kazi rahisi. Binti hakurudi nyumbani, aliingia sokoni akamnunulia wifi yake zawadi nzuri nzuri. Alipofika akaingia jikoni akapika yeye chakula na nini, tena ampelekea wifi yangu kula. Kiasi ya mwezi yule wifi asema, ah, lazima nimpende huyu, anavyonifanyia hata watoto wangu hawanifanyii wema kama huyu, lazima nibadilike mimi niwe mzuri kwake. Ah, wifi naye akaingiana mzima mzima, yuwafanya kila amwambia, mwanangu we bado mdogo, ndoa yenu mapema, pumzika, hata mimi nitawafanyia kila kitu, wewe mpe raha kakangu tu wewe. Mapenzi haya yakaja, huyu binti naye akasema, lo, huyu anavyonifanyia hata mamangu hanifanyii, leo akifa sitoipata tena raha hii. Akarudi haraka chemist, akamwambia dadangu niokoe. Nini? Sitaki afe yule. Nipe dawa ya kuua ile sumu isifanye kazi. Yule mama anitambua zaidi ya mzazi wangu, aninifanyia kila kheri. Amwambia, ah, si wewe ulisema afe, shachelewa, too late. Yualia. Akamuona mpaka ameingia sawa sawa, akamwambia ile niliyokupatia si dawa. Ile ilikuwa ni buying time. Nanunua muda wa ihsani na wema.
Allah tabaraka wa ta'ala asema katika Qur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyun hamim. Nilikuwa sikupi sumu mimi, nilikupa time ya kufanya wema, kwa sababu Allah asema haiviwi sawa ubaya na wema, wema na ubaya, basi rudisha ule ubaya unaofanyiwa kwa wema, ule wema utabadilisha aliyekuwa adui yako atakuwa kipenzi chako. Ikawa ni sababu ya tabia njema aloithibitisha binti huyu ndani ya nyumba, ikapatikana mapenzi, kila mmoja hataki mwenzake aondoke. Tujitahidi na tabia njema ni funguo ya pili katika kufaulu maishani. Ya tatu, al-ilm, ilimu. Ilimu ndiyo funguo muhimu ya kufaulu. Na labda waweza kuuliza, mbona huyu ameiweka ilimu namba tatu? Na Allah Qur'ani akaiweka namba ya kwanza. Wahi wa kwanza kushuka katika ardhi hii, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni ilimu. Lakini mbona tumeitaja namba ya tatu? Sababu ni kwamba ilimu ikikosa imani itakuwa kama daktari aliyokufa na ukimwi. Elimu ikikosa tabia njema, elimu hii hakuna atakaofaidika nayo. Itakuwa kal'isi fil baitha yaktuluha dhama walma'u ala dhuhuriha mahmulu. Itakuwa ni kama ngamia aliye jangwani, yuafa na kiu, na mgongoni amebeba nini? Maji. Ukiwa na elimu huna tabia njema, basi elimu yako haikusaidii kitu. Haija kusaidia chochote. Na ndiyo salafu saleh, tabibu al-qulub, Abdullah ibn al-Mubarak, katika maneno yake mazuri asema, kunna nata'allama al-adaba kabla an nata'allama al-ilma. Tulikuwa tukijifunza adabu kwanza, kabla hatujajifunza nini? Ilimu. Katika matatizo tulionayo leo, alhamdulillah, ilimu imefika kiwango cha juu, lakini adabu imeshuka chini, tabia njema kupotea, ilimu imekuwa haionekani kazi yake. Ndiyo nikakusudia kuiweka ilimu sehemu ya tatu, kwamba kwanza tuwe na iman, tuwe na adabu. Tukiipata ilimu, ilimu hii itatunufaisha sisi na itanufaisha wengine. Bila shaka muumini hahitaji kuambiwa sana kuhusu ilimu, kwa sababu ndio wahi wake wa kwanza ni ilimu. Allah alipoeleza sababu za ushindi wa mwanadamu, pindi malaika waliposhangaa kwa nini mwanadamu aletwe kwenye ardhi, Allah sababu aloitaja, wa allama Adam al-asmaa kulla, ni ilimu. Ilimu ndio ilomfanya mtume tajiri. Katika kujieleza neema alizopewa, hakutaja neema ya mali aliyokuwa nayo na ufalme aliyokuwa nayo. Suleiman asema alayhi salam, asema Nabii Allah Suleiman akisema, qad ulimna mantiqa at-tayr. Kwanza anza kutaja nini? Elimu. Tumefundishwa lugha mpaka ya ndege. Akaona hili kupewa elimu hii ni bora hata kuutaja ufalme wake, kwa kuwa elimu ndicho chombo kikubwa. Subhanallah, mwajua katika Qur'an mwalimu wa mwanadamu alomfundisha kuzika ni nani? Al-ghurab, kunguru, ambaye mnyama mchafu mbaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema katika viumbe haya watano wanaostahili kuuawa, mmoja ni kunguru. Lakini kunguru alijua namna kumsitiri mwanadamu, akapewa fursa kumuelimisha mwanadamu, akamfunza kuli. Kunguru akawa mwalimu kwa sababu ana nini? Elimu. Ndugu zangu Waislamu, vijana wangu, hatutasonga mbele kama hatutokuwa na elimu. Na hatuwezi kufaulu tukikosa ilimu. Na ilimu ya kwanza ni ilimu ya kumjua Allah tabaraka wa ta'ala na mtume wake. Kuijua dini yetu. Tukisha haya
ndiyo ya kwanza yatakaweza kutufungulia hata zile elimu nyingine zitufaidishe. Lakini tukiikosa elimu ya kumjua Allah, atatokezea Muislamu mwenzako. Wewe umekaa kwenye sehemu ya dharura ya kumsaidia, lakini ukikijiona kijikofia na kanzu, wamwambia asiyekuwa Muislamu, saidia, hiyo ni kazi ya Santa mwanangu. Yeye ajifanya aenda aingia choni wapi, kwa sababu ameona kwamba yule ni Muislamu, na pale yule alivyo ni dhaifu, hana pesa, sitofaidika. Na elimu ni ile yenye kuleta manufaa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kila asubuhi min adhkarihi kana yakul, Allahumma inni as'aluka ilman nafia, na kuomba elimu yenye kunufaisha. Kama una elimu haitoi manufaa kwa viumbe, elimu hiyo ni adhabu kwako, si neema kwako. Kwa hivyo tujitahidi katika jambo hili la elimu, na tutambue kwamba elimu ni chombo muhimu, na tuwakaribishe watu katika elimu. La kusikitisha, leo wanaoisoma elimu wamepatwa na ugonjwa wa kujivuna na kujisikia. Na elimu inataka tawadhu. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, elimu sahibu al-ilm kal-ghusni kullama athmarat ahbatat. Elimu ni kama tawi la mti, mchungwa ule. Kila kipata machungwa mengi, lile tawi linazidiwa, linashuka chini. Elimu inakufanya uwe na tawadhu. Ukijiona una elimu na wajieka juu, jishuku katika elimu hiyo. Lazima elimu ikusaidie kukupa tawadhu katika maisha yako, ikupe upole, na ndio utakuta wote walioipata elimu walikuwa wanyenyekevu. Subhanallah, nakitimisha nukta hii ya elimu kwa kisa kimoja kiliopitika wakati wa Imamu Shafi. Maneno haya wayapata kwenye Tabakatu Shafi'ia. Asema, katika wanafunzi wa Imamu Shafi, kulikuwa na mwanafunzi mmoja anaitwa Kana Rabi'u bin Suleiman Bati al-Fahmi. Huyu Rabi'u bin Suleiman alikuwa ni katika wale slow learners. Siku moja Imamu Shafi alikuwa akikarara alayhi mas'alatan wahida 40 mara walam yafham. Imamu Shafi alikaa kumsomesha Rabii mas'ala moja mara 40, Rabii zero, hajashika kitu. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Rabii kwa haya kuona kaririwa mara 40 hashiki, istihyaan ghadara almakan, akaondoka mwenyewe kwamba mimi sifai. Mwenyewe bila kuambiwa. Kama sisi tungemfukuza, sio aondoke mwenyewe. Wacha 40 mara 3 tuambiwa. Lakini Imamu Shafi akamwona Rabii na akatambua huyu amepata dhiki kuwa hajafahamu. Akaondoka akamfuata, fadaahu fi khalwa, akenda akakaa naye sehemu ya siri. Fakarrara alayhi hatta fahima, akamkariria mpaka akafahamu. Kama ni mara 100 ni 200 mpaka akafahamu. Thumma qala lahu, hili la kupata tabu sio shida, sikiliza na hili la pili. Alafu Imamu Shafi akamwambia Rabi', ya Rabi', law qadirtu an ut'imaka hadha al-ilma la at'amtuka iyyah, lau ningekuwa na uwezo wa kukulisha kwa kijiko hii elimu, ningekulisha kama chakula. Radhiyallahu rahimahullah. Imamu Shafi amwambia baada ya tabu mara 40 hajafahamu, akaongeza tena na bado hajachoka, kwa sababu ya tawadhu yake, amwambia maneno tamu yalomfanya Rabii akawa mwanachuoni maarufu katika wanafunzi wa Imamu Shafi. Walimu, tujiulize sisi, huruma hizi kwa watoto wetu tuko nazo? Ni wangapi humuita baba akamwambia, hili jitoto lako ndanalo bwana, tantoa roho hili. Nukta nyingine ambayo yatusaidia, funguo ya nne ya kutusaidia kufaulu, al-ibda', at-tajdid wal-ibda'.
lazima ukitaka kufaulu uwe mbunifu kijana. Kuwa mbunifu. Usiwe goalkeeper mpaka uletee upigiwe unyake tu. Wewe ngoja kunyaka mipira ya watu. Kuwa mobile. Linalokuja lieke kwenye akili, fikiri, toa jibu. Ndiyo maana ya ibda, kuweza kuyatambua haya ni matatizo, haya ni mazuri, hii ni shari, hii ni kheri. Kiasi utakavyokuwa na uwezo wa kufikiri na kuleta suluhisho, wewe utafaulu maishani. Ukiwa mbunifu, hupotezi wakati. Al-Muhaddith al-Asri, Muhammad Nasir al-Albani, جاء رجل يدعي علم الغيب فأراد مناظرته alikuja bwana mmoja kwa Sheikh Nasir Muhammad Nasir al-Albani mwanachuoni maarufu wa hadithi katika asri hii akaja anataka dialogue au mjadala debate kuhusu kwamba yeye anajua ghaib anajua mambo yaliyojificha ana sifa ile ya Allah ya ghaib yeye anajua Akaja tena ataka kumchallenge Muhammad Nasir al-Albani wafanye muhadhara pale mkubwa ambao itakuwa ni debate ya jambo hili. Mwanadamu ana uwezo wa kujua ghaibu au hana? Muhammad Nasir alivyokuwa mubdi akamwambia naam walakin bi shart. Niko tayari lakini kwa sharti. Akamwambia fama shart? Akamwambia in kunta ta'lamul ghaiba falimadha ma 'alimta sharti? Kama wewe wajua ghaibu mbona hujui sharti mnadhara umeisha ungekuwa kweli wajua ghaibu ungejua hiyo sharti bila kuniuliza lakini mpaka uliponiuliza sharti gani kwamba wewe hujui nini toka kwa muda mfupi amemaliza hasara ngapi itengezwe holi watu wakae gharama kuwekwe maspika sijui nani kusimamia mjada ameumaliza kwa nusu dakika kwa sababu ni rajul mubdi'. Jamani tukikosa ubunifu tunapoteza fursa tuliokuwa nazo. Mtu anapokosa ubunifu wanasema wanavyoni wa tarbia mtu akikosa ubunifu hupoteza hata zile fursa aliyokuwa nazo. Kuna bwana mmoja alikuwa akiishi kwenye island ndogo. Chakula chao ni samaki, hawana kitu kingine. Waenda kuvua, wapika samaki, kesho waenda tena baharini. Lakini kuna bwana mmoja kwa siku huenda mara tatu kuvua. Wale wenzake akasema huyu atakufana nimuni au? Mara zote huko majini tu kila mara aenda baharini, ana nini? Wakamuita. Mbona sisi twavua mara moja au mara tatu? Asema ndoana yangu ndogo. Nikivua napata vija samaki vidogo. Sijamaliza kula, njaa imeanza, narudi tena wapi? Wale mabwana wakamnunulia ndoana kubwa. Alipokwenda kuvua samaki mkubwa, amwangalie mkubwa huyo, amtoa ndoana amtupa baharini. Siku ile akalala na njaa kabisa, hata zile viji samaki vidogo. Jamaa asema kichaa nini huyu? Wakamuita sasa mbona samaki waregesha baharini? Asema sufuria yangu ndogo. Samaki mkubwa nitampika vipi? Ukikosa kuwa na ibda, utapoteza maisha wewe. Na malezi tunaolea watoto wetu leo, yasaidia kuwafanya watoto wetu si wabunifu. Kwa sababu kila kitu ready made. Wanapewa mpaka mitihani, shule za watungia mitihani. Anamaliza syllabus kabla miezi sita, apewa tu uwezo wa kupita mtihani. Sasa hili akili hili litafanya nini? Huyu atakuja kuharibu baada kutengeneza. Lazima ukitaka kuwa mwenye kufauli uwe ni rajul mubdi. Muangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam namna alivyofaulu katika maisha yake. Wallahi utaikuta ibda. Kila wakati anabadilisha mfumo wa da'wa. Ndiyo tusema katika keys za kufaulu, at-tajdid wal-ibda. Ni kurenew na kuleta innovation katika mambo yako utakuta unasonga. Miongoni mwa mambo ambayo ni dharura katika maisha yetu kutufanya tufaulu, ni kutoa bidii
kujituma, kutumia kiasi ya uwezo wako. Allah sema, fattakullaha mastata'tum. Hii ni kaida. Muogope Allah kiasi ya uwezo wenu. Ina maana lazima kama mwanadamu wewe, kijana ukitaka kufaulu, usibakishe sehemu ya uwezo wako. Akili yako itumie yote. Afya yako itumie, kila kitu chako kitumie kama unavyoweza. Kiasi tutakavyokuwa na bidii ndio tutafaulu. Ni adui mkubwa wa maendeleo uvivu. Ni adui mkubwa wa saada furaha ya maisha yako uvivu. Anayekubali kuwa mvivu hawezi kufaulu. Na hatari ya uvivu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaiweka ni katika adhkaru sabah wal masa, kama anavyojilinda na shetani asema wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Ajilinda na uvivu. Hebu fikiria mpaka Rasulullah kuiweka ni dua maalum tuiombe asubuhi na jioni kumuomba Allah atuepushe na uvivu. Wallahi uvivu ni adui yako mkubwa. Na kiasi utakavyobaki kwenye uvivu ndio umemaliza na utapata taabu. Kwa sababu kule chini kwa wavivu ni wengi. Wakati wote chini huwa kuna wengi zaidi. Ndio mmoja asema ikhtar li nafsika makana fi qimma. Ukitaka maisha mazuri jitafutie sehemu kule juu, kwa sababu huku chini ni wengi, waharibifu ni wengi, wapumbavu wakati wote ni wengi. Sasa na wewe kijana ukijiweka ukajipeleka kwenye grupu ya wavivu, utakwenda kusaidia wengi, utapata tabu. Palipokaa watu wengi hata hewa inakuwa ngumu. Usipende kule. Nenda kwa wale wachache wenye bidii, wewe utafaulu. Angalia faida ya bidii. Siku moja hadithi iko kwenye Sahih Ibn Majah na Sahih al-Albani. Ibn naizungumza kwa maana yake kwa ajili ya kulinda wakati, kwa sababu naona time zimesonga sana na sidhani kama nitamaliza hizi nukati. Yule bwana Rasulullah amekaa na maswahaba zake, akapita kijana na bidii atembea na huku enda kazini, aonekana alama ile ya juhudi, jasho kijasho kinamtoka, aima amebeba mzigo wake anatembea nao. Kuna sahaba mmoja akamwangalia akampenda sana yule kijana, akasema lau kana fi sabilillah, lau bidii hii ya kazi anaoitoa huyu kijana angeitumia katika njia ya Allah tabaraka wa taala, huyu kijana angeitumia kwenye jihad fi sabilillah, basi huyu angefaulu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia maneno yale, thumma qala, alafu mtume akasema in kana yasa li abawehi shaykhaini, kama zile juhudi zake za kazi ni kwa ajili ya kuendea wazazi wake mbio ili awaweke vizuri, awalishe vizuri, awalipie nyumba, fahuwa fi sabilillah, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a li ahlihi wa auladihi sighar fahuwa fi sabilillah, na kama juhudi zake zile bidii yake ni kwa ajili ya familia yake ili kuwatafutia halali watoto wake na mkewe nyumbani, pia huyo tayari yuko katika sabilillah. Wa in kana yas'a li ya'iffa nafsahu, na kama juhudi ile anaitoa ili aweze kujiweka katika hali mzuri yeye mwenyewe asiombe ombe, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana yasa li yuri an-nas, lakini kama ile juhudi misuli mnaiona yuenda kupiga jimu ili akipita aonekane bonsa, fahuwa fi sabilillah, fi sabili shaitan. Akirudi nyumbani, ma chai iko wapi? Kumbe ile yote ni ya kutengeneza tu, white elephant, halina lolote. Huyo yuko kwenye sabili ash-shaitan. Huu ni mfano na mifano ni mingi ya kuonyesha kwamba sisi tuna lazima kama waumini tuwe na bidii katika maisha yetu.
Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza maswahaba zake, akiwalea vijana wake, vijana wa maswahaba katika jambo hili la bidii. Amwambia Abdullah bin Umar, innaka la rajulun salih law qumta bil-layl. Wewe ni kijana mzuri, utakuwa mtu mwema kama utasimama usiku kwa ibada. Ni kumuongeza na asema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kuanzia siku hiyo sikuacha kiamu lele. Hakulea watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia ya uvivu. Haya ni manne katika mambo kumi ambayo tumejaliwa leo kuyapata katika funguo za kufaulu. Insha Allah, labda tukipata wakati mwingine tutaweza kukamilisha yale yaliyobakia. Lakini namuomba Allah tabaraka wa taala kwa haya tuliyozungumza yawe ni kwa ajili yake, na tuliyopatia ni kwa taufiki yake, na yale tuliyokosea ni kwa ajili ya nafsi na shetani. Tukimwambia Allah tabaraka wa taala, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin, allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، ونسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لابد الشيخ قبل وندوك يكون يجوكوا نمبو باكي أبوبو كوني كيبازا صوتي. كنا سؤالي موجة بكم بنتوليزا on behalf of the sisters. Sisters, this is for you. Sheikh amezungumzia kuhusu نكتة مهمة يا إليمو. Sasa kuna موجة نوليزا. Maana kauli mbiu ya mwaka huu ni the Muslim home, yani nyumba ya Muislamu inafaa iwe vipi. Sasa anauliza kufuatia hadith ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba utafute elimu, yani ujibidishe katika kutafuta elimu. Miongoni mwa elimu, ukitaka kumjua mume wako unaweza pitia simu yake wakati ambapo kwamba haipo, kutafuta elimu. Labda kwa haraka kidogo Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani Uislamu umedhibiti maisha yetu sote katika kila hali. Jambo ambalo lolote lenye kusaidia katika maisha utakuta Uislamu umetudhibiti. Uislamu umedhibiti maneno yetu. Kasema waqulu linnasi husna. Uislamu umedhibiti kutembea kwetu, wala tamshi fil ardhi. Uislamu umedhibiti hata sauti zetu, waghdhud min sautik. Uislamu umedhibiti hata mienendo yetu, masikizi yetu, ukisema wala tajassasu, wala yaktab ba'dukum ba'dha. Kwa hivyo ni haki ya Muislamu kutafuta elimu. Lakini, na hii ni tahassus, lakini sio tajassus. Wassalamu alaikum warahmatullahi.